Matumaini yangu ni mzima wa afya. Ni buheri wa afya kabisa. Karibu katika MICHEOZO michezo. Tuzungumze habari na taarifa kemkemu za kimichezo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kurasa huu, basi bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, yani katika mkono wako wa kulia. Kisha itatokea alama ya kengele, tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa kemkemu za kimichezo zinazoendelea na kujiri barani Afrika na nchini Tanzania. Bwana, leo nimeamua kusogezea taarifa inayomhusu Mbwana Ali Samata, mchezaji anayekipiga katika klabu ya KRC Genk, mchezaji ambaye ni nyota na kipenzi cha Watanzania wengi nchini Tanzania. Bwana, tunaarifiwa kwamba Mbwana Ali Samata huenda akajiunga na National Al Ahly ya pale nchini Misri, Cairo. Mbwana Ali Samata, tukumbuke kwamba ndiye mchezaji mwenye mafanikio makubwa nchini Tanzania. Baadhi ya mafanikio hayo ni kwamba amecheza katika vilabu vya Ulaya akiwemo KRC Genk ya pale nchini Ujerumani na pia Aston Villa ya pale Uingereza. Mbwana Ali Samata anahusishwa kujiunga na vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini klabu ambayo inamshikilia Mbwana Ali Samata, KRC Genk, imeweka msimamo wake kwamba itamuuza Mbwana Ali Samata katika vilabu vya Ulaya, na dau lake likielezwa kwamba huenda wakamuuza kwa takribani pesa za kitanzania dola milioni 3, ambayo sawasawa na bilioni 7 za kitanzania. Lakini National Al Ahly imedokeza na kumhitaji mchezaji huyo kwani kuongeza nguvu katika eneo lake la ushambuliaji, kwani tukumbuke National Al Ahly itafanya mashindano makubwa ama itashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa ya dunia kwani baada ya mwezi mmoja, kwani tukumbuke kwamba National Al Ahly ndio mabingwa wa Afrika baada ya kumchapa Wydad Casablanca katika fainali iliyochezwa mwezi uliopita. Sasa kuelekea katika kujiandaa huko, klabu ya National Al Ahly imependekeza kumsajili ama kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji, ikimhitaji Mbwana Ali Samata, mchezaji Mtanzania mwenye mafanikio makubwa hapa nchini. Sasa ninaweza kwamba Mbwana Ali Samata ameandaliwa daunono huko Cairo, Misri, na katika klabu hiyo ya National Al Ahly. Sasa profile ya Mbwana Samata imekuwa ni kubwa sana, kwamba imekuwa kubwa sana barani Afrika, kwani tukumbuke Mbwana Ali Samata amecheza katika klabu ya TP Mazembe. Huko ilikuwa ni chachu yake na safari yake ya kwenda huko barani Ulaya kusakata soka la kulipwa, akianzia pale nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk, na baadaye baada ya kufanya vizuri katika KRC Genk na kuwa kivutio kizuri kwa mashabiki na kipenzi cha mashabiki wa KRC Genk, baadaye akauzwa kuelekea Aston Villa, ni klabu ambayo ilimuini, kwani tukumbuke kwamba baada ya kufanya vizuri mchezaji huyo alivutia vilabu vingi barani Ulaya ikiwemo nchini Uingereza na Ujerumani hivyo, lakini Aston Villa walifanikiwa kuinasa saini yake na kuwa katika miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa kipindi hicho. Lakini Mbwana Ali Samata kupata nafasi nzuri sana au akapata wasaa mzuri na kuonyesha kipaji chake ndani ya Aston Villa, na baadaye wakamtoa kwa mkopo kuelekea Fenerbahce ya Uturuki, na huko pia Mbwana Ali Samata akafanya vizuri sana, na baadaye klabu ya KRC Genk ikaona imrudishe Mbwana Ali Samata. Hiyo ndio mizunguko ama mafanikio ambayo Mbwana Ali Samata anayo hadi hivi sasa, kwani tukumbuke kwamba tayari mbabe huyo ameshawahi kuonyesha cheche zake, kwani ameshawahi kuifunga klabu ya Liverpool. Bwana, kwa mengi na mengi usisahau kusubscribe. Asante.